kidogo sitazadi umama nikianza the quietest in the team. Ah,
sawa. Sabi, kwani bora sana sana mwanzo. Alafu ni vile walitoka jana hadi leo wajarudi. Kuna mjeni uongo mimi ni mtu nimechokea yeye na mtoka kizazi. Hey, lazima zilinge sana. Kama ndio kwa sawa. Hey, bendi. Salim ndo natokea anga hapo akipata mkiongea. Kwanza tucheze hiyo hapo na Salome kwanza. Salim kwa wapi kwanza ni mwelezo. Salome anaweza tucheza wange hiyo sana. Wewe na Bosco mlirozi. Nani anawaambia? Haya, nani wanaingia set? Si ni mimi, tujamaliza hivi tu. Sawa, reflector guy. Tana mnataka kushuhudia. Hata kama ni live niko tu hapa. Ati apande tu. Hawataki my two center, yezi toshea briefcase. Kuna handshake ya ina mbili, ya kukujulia hali na ya kufupisha mbono refu ya serekali. Na wambia mapazi mwezeni yagi, heri jaba, heri kula jaba. Walai, heri kula jaba. Kuli wangu wa timu kutabanya, nishaya nangaya madrishi. Kasi madrishi, ilikuwa rusi. Tumenda rusi mwuriwa menieta malikwa nimeka. Mwuriwa kenda kabuta bangi, sawa. Akarudi zimeshika, mali alikaa. Kulikuwa na mbaba fulani ya nakakando. Wazika limuliza aji, mazi, mwili imepika. Alamu ni amepani na mbana. Aya. Siki watu wana tuangalia. Kiteke, tulieni nuwambia. Pale mwole mbibi, subscribe, like, channel, ya mwana. Shamim, tuko pala kwa Shamim, jina ni Bosco, subscribe, share, like. Tuna trend kwa media, na sita fadhali. Wale mabijana, wale mabijana, tafuta kitu kufanya. Na utoke hapa, paka hapa.